Mas chaque homme chaque qui mange mange Salut bébé. Ça va? Ça va et toi? Chérie, j'aime ça aussi, ça fait chier. Merci. Chérie, on demande à nos vies là-bas. Ça nous présente même une robe. Sérieux? Et ouais, on a rendez-vous avec nous aujourd'hui. Après notre rendez-vous, je vous fais un rendez-vous. Ça va être une réception tout à même. Ça sera vous qui me Ok. Ça vous qui se dérange? Non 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 non, au contraire, tu dis bonsoir bébé. Fais-moi un câlin. Alors, on est comme là là-bas, on câlin, on va se raser. Ok. Nzuri ndo mama? Ewa. Chele, wani ndo kunikia? Ewa. Aki tzawo. Merci. Hi bibi. Oui. Njuma sona haya. Malachi. Ah, unza por uma meu de pulse, c'est bizarre. Não, shangue mengo o tua pe. O gente sofre. Ah, tá bom. Eu tava escani para o dia. Meu, a tua go feito não. Não vai sua. Mama? Tá bem? Sabor suri ndo. Ewa samba. Ewa. Quiz mamã. Boa na fete. É hora fete na mulher. Boa na mukana baraka, mukana maisha, mukana humor. Gente na. Aí mamã, quando eu jogo presente mais um bavo, o dia em que eu não era muito maior, ele não conseguiu se dizer que o meu jogo amanhã foi muito bom, molo, o jogo foi lindo já. Ewa, um de já. Ewa. É só um ramba lindo já. O meu irmão Shondo. Shondo, alhamdulillah, mas por tu pior benza Shondo, ngu na jare que a baraka tu é manango. Manango. Não. Mau a shiman. Ewa. Ewa, o ano juliana ranguare tu. Ranguare. Ewa, rangulcole. Rangulcole. Lima está o lunga manané. Ewa. Ewa. Kungu o assunto na estrutura hoje foi o baba. Ewa, tá assim, mano. Mana leo si jana bingia mwana watu bana wanambia mba usimtsa ameso wabuza ja bingia mtu wengine. Ah, rangu nikona waita kusha tena mtu mama wangu. Uombe za mwanangu. Mimi mbenza tairo yangu ni jeni na kujomba na mwipaso wani na mumba yetu tofa mtu aitwa nombe wa Allah alhamdulillah ya rabbil alamin. Unde amde mwezi Mungu alinzi ati dunia tar parinya za hedeni na zike kweli tu. Basi babo shikunifanya mwambie baba. Wewe ada kunban? Ah, ada kunban dah ada. Nak kunban makan di sini? Ah, dulu rasa kada. Bapa saya dalam zuru he. Tapi jauh ni sih masih tu sih ni kira. Bapa sendiri sih. Kamu belum umur. Hei, memang jantin. Kat sana tu umur jantin soft. Apa yang bapa? Gua mesti dira, mesti dira nol. Awi. Sebab ni faham jema. Soft. Onde é que eu estou? Nenda na mrumi tsema nenda simu mwana atu afungie para wajuhu. Madam, wana usumbenza u au raham su msudungana tu? Sine sumbenza tu? Wabu mi suhambi, wamtahara umbenza huyu, bejua amba u kafanya hazi. U rahali kuli. Tijoto me kafanya hazi, besi pa grabo, wana usumbenza. Nandola za leo urubu kaukiri, bauha mwana mtu, mzuguru watu watu shina uhungali. Waminu sumbenza tu wa mtisamba wala afanya hazo kasifanya hazi. Mezimu watu buwe mariziki ya pe. Yede ni mrogo wao. Amin kambwa bezi. Amin ya jini. Mezimu watu buwe mariziki watu keti na kuni vani ramona watula. Wapo usujibu wa nandula. Wamisi jibi, wamisi katu ifikira basi kunto kaili nita ni mdojo mwanangu. Wanumba mengu uvinta, sheri. Wasi shuiloba na makunguru na rinda mpare tu mae wajimazea wanatawa wafungi. Masi kamo? Zuko ni papa, lazima mufungi. Hei, chipu. Ujazi. Bala, bizula holisha wanatu dora kwa mfungi ya usike na msikasika. Wajafadrobo babu wadara kuna mariki. Basi,
Mas papa, o espanhol não é mais espanhol, então sai de aí. Eu nem mais homem, tu capta não sai de aí, não puxa mula né? Mamãe tu sai de aí né? O homem tu sai de aí, olha o abu bu na cinza, o barato tu sai de aí. Vai. Cheiro não pode mais o gente. Hã? Mas não está só bem o profundo. Sabe aí a zato no alinhishuba. Alhamdulillah, eu masterei tudo mano agora já para. E demais não é mais o. Cabunda são cheio chonga, vai lá bater nidish. Mano tu capta aqui bolo. Papa kulishi sana nguo isti ya besi nuzaru uwe lazima parwato bulobu ni maruasi rimwile zizi tungu zanru la zimu ukaji tungu yu samahani bamu hebe wami tsakami wanahiri mwone wami tisa watu wanguli zoku ya temi nesu wanda shere besi nguo sasa wanahiri usale mwana wangu ya mwono wakamu hendo aa João morou em algum outro chão, agora é minha. Ewa, ewa, sentado mano, o homem saha, mano, o guapo como se saha fupia, betis sam saha mas outro assomeia, a passagem agora assome, saha fupia pia. Zoco, che? Das mãos, alô, madam, vamos falar na. E que das mãos o que não chega da mão, mano, o homem tu namora leus que abriu aí onde está a camada. Nzokanzo kan ukeno uja komsa muhuni welo ukeno zefu da kunanu kula siku ya bili ukeno uja mana nekati namne nzojwa muhuni kwenzwa la nsuhuju parce que chérie donc on bira mwenzwa usuku usdele vira mjo de mwana maji bosmo utubona be endana ufikiri ndo leo na mtu papa kulishi mimi mazati fikiri tena tu wengine sumzade wewe tu Sabu, mtu na hana mwululua aparisha ulegi. Basi rtulia, mwizimu wa kuhuluwa. Mwishimbe mwana mtuwa mtia shetu, anta mwisoni, asha mdisha mwana watu kulishishtu ya huyo. Afatibura mdisha. Amdisha mwana tina. Ura haa, andritza, ura kazinya, nibeyo. Kunguru, mbenge ura mdisha maya hayo, ufanya ujeje rhadisi. Ewa. Mdisha baba huyo mashaka ya himendi, baba wale meo. Ewa, sheri. Mdisha ujua tangu zaina, kara kizangi. Sheri, sikangina tunaka mga vinti. Wanyao sheri kumbahanya za watu. Ato nori uganzi wala kwetezo. Mdishe tu. Awa msuele, wana chumso mmenyele mwana atu kaltezile. Ule tsumenyele, ulika mstaki mwana mtuli. Wana atu lera hamibahi ya ndretza ujwa ndretza lera kazinya. Asi wawo tu usumono ule mba mtsara tu ule kazinya waja ule. Wabu watu fundisari ina uwa hili. Wana atu ule. Ule kamchini mtu wama mtu wama latu mrengaruhu ula tufaharaka bula zirabuzi. Katufata haraka. Uyo kila mba shtuzo pia mazao kazi. Walutu kwa ya mba uke idoho mingi. Na ike. Endra. Be mwana mba kumdona ule. Wa ule wa kujondola kwa mtu wa kumande. Mba uke mwana mba kumta wajuba. Mashaka hao mehi. Vungi utungwa hanyo. Vungi utungwa hanyo. Vungi utungwa hanyo. Vungi utungwa hanyo. Songoro machacha. Nyata. Jiji. Vanu wewe na kurongwa mba wawe do zuru wa honu tu na vanu tajila hu mashallah kana baraka mkashitu mkariziki yangu kafu wala kafiliwa merci kana tashune katsimare neuma tamani madam vanu kusano hana mba subuhi balu waja hule na mwanao roho yangu ifanya guwa mana tijibuwa sotofu na natsovenzo mba uha mwanao hule ule kashendo ufanya tatu wangu na wibwe ni mtukufu ilazimu utukuziwe mwanao ule kafanya hazi Ule kashindo ufanya pleziri tsoko yote be wamikula shutu yote au hangu tsu ipara wewe wa madam na vanu na utsovenza kamera ule umambe akuba uhi asipatane na au ule mwanamtsa ile kamba raha aha ngomne ni mdisa ndo sundo mrenga mwanamtsa ile ajakumunga mesa umona bwe ndo zamfi tafadhali la gua tu romoto ngoza hota sikume be usintushe Usinsike. Yoko ndo alhamdulillah ya laha. Si benze. La guwa tuto ngoza honsu fulike. Fiti malambe uya babu wa babu wa beu suntushe. Yo malambe. Yo malambe hangwa he. Mano mchubule na kilizo kusunata na hayo. Suna fiti amba wamikana mwanaho. Ila haula habito shukitu jona metu ngomodeyo. Kusuna haya. Kusuna haya te. Adam tishibwa na odo tunamema nwani haya. Mtuwa moza hashtu mtuona haya. Lishabe wama na nsuambea. Omuka nami utuparana experience zangina. Ulishe tafadhali udiregeza nyuma maana bana usidiregeza nyuma tatsoa wamjelo wakuka nami sulaba kukusoja mvungi maana uje mvungi usikini ustambie
Uyeti kesi yoma nistambia ujo jan juge parce que tu me connais pas. Yon suwa ambia yo kamwe. Nini su diya mfunge mwana ini yoti ya suya alwa. Kila suku mabawa, kila suku mabawa. Yode mana narungwa mbalo ni change mwana pa vinye mfunge. Yode mana nye mfunge yoti. Bese pake mbawa miti sitisina shirewe da kudogo. Asi suwa ambia muka na mwana ugude. Asi suwa nombo tuja filkinyo. Mwana nini diyo yoti ya suya ke inata problem. Ta jie marasela rara zungu heyo chini ni. Fumba po nze oho. Nenzo rana nso sije na wai. Wabani baku nakufikira mba mwana damu sulihivu mwelevu. Devano hanyo hoy ni ba na mle matu ndo na mle. Ngala, s'il te plaît, nsele bano be wa mitsi na tsonga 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 bani. Adamu tso ba kula tshuitsa hawo. Wa mitsi sa tshi za hawo zo mshi tso ka sine terese. E wa ka sine terese. Ah, wa mko ku sine terese en fait on tshu bona ke za hamba wa o tsonga. Kulishu la ba ba se daba de tsho tsa o mtlo na ke la tsho tsa. Ah, ni ba wa de wani. La ta tafadal la wala. Hey, ku tso tafadal se sikibe sino sana na ntsona na mambe zo manaho. Usanana manisana, usanana manisana mwanao. Usanana manisa ujama. Nekakwa shivana zu bau hatu bi usanana wa mwambe mwana kutungwe tsuko iti. Masilisho sana arzuele bezo mama mtisa shitu. Usanana mwangalea, tafadali, tafadali. Wamina mastaha na ndabu na mutu. Usujaja nzungu, wabeo kuniji. Haa, usuri shababu. Atuka fikiri, be mwana ugule ule kastari ya tungu zandula. Wami kenti ya shuhuli, maza alo nipresente ya na meo, nekame ya kubali basi wata tisinata bezwe na wawi. Nuswambe yu kamu, yude ya handra. Nguna jande mwa hulu la uje mfungi wala usuzi. Nanu, yende mana anyo ya fanyi handele ya uja mfungi. Ehe, wami jia mfungi yende mana anyo ya tungu hae, halu nge mfungi ya beza. La wameza, ususike! Wey, na mtu lupa garu ha? Zila bana beza ususike! Ah, ale surufa sura hori nyungu ya pishwa landa. Basi ufanye ho mori ipishwa ipishwa tini ukuhu. Basi le majlo do mama majo jo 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 ni kwa mwana mne. Ah, basi le lo lo diazi. Mti za juma dzitu. Tone mvungwa. Mashaka mshaki. Maji maji. Sema fungu ni atu. Dele atu. Ele é mais fumo, né? Tu, banda, banho, não,